Welcome back to Kinka channel. Kama kawa kama dawa manze. Nase manze niko kwa rodi, usimaindi kelele. So guys, this is Kinka channel. Today guys, ni my request ni have you. This is my son. Nikaletewa, mama kia fanya kwa niletea. So, non birthday yake, hapa kwa gift. Kani mara yako kwanza kwa hii channel, please guys subscribe. Na kama part of the family, feel at home. The best gift ever a father can give to the son. I'm a trainer. So kila mbuko na jina yake ama. So ni gani ile mbaya? Yeah. Okay. Kende kibadi. Sasa ni day mama ni boy. Ni boy. Boy. Kamera man sio za karibu. Ni mwanaume. Mwanaume. Kende kibadi kija. Kija. Alafu na nyingine imetulia hapa hivi. So na kuna dogi nyingine imetulia hapa pia. Saka ndio mama yao. Eh, yako ndo kama give birth. Kameza hiyo. Kameza hadi. Ah. Aiyo. Hey guys, manze unasikia ati ile haka kadogo hivi kameza hii. Ah, nikukona kamekonda. Kale kezi simama. Kanaweza simama? Nyonyo sana, yeah. Inaweza. Nala. Come. Kama ibu ite. Kama ina itango? Inaitwa Nala. Nala. Ah, wewe. Manze kija. Ndio. Yeah. Hey. Na ini. Isa ndio sasa. Yuni ni bwana hii sasa. Eh, manze unaunga. So guys, manze sasa tuende kwenye mtu yeye anatoa. Kija kumwacha zawadi ni yake sasa. So zawadi ziko hapa hivi. Sasa hizi ndio. Mtoto hiyo nana. Mtoto nana. Mtu ngapi tote? Mtu sita. Sita. Na moja inaenda na bei ngapi? Hapa. Toka 8. Kutoka 8, yeah. Beya kubonga, yeah. So guys, kutoka 8 beya kubonga kaa vile. Lakini mimi mwembewi kwa zawadi kweli, yeah. So zineza toka inje kama, yeah. Inoma zineza toka atu manangi atu na melo. So guys, hizi ndo. So kwa waka tuote tu manangi kilio, yeah. Ndo tuote. So ukiona ukiona kata 8 ukiona 8, yeah. Ukiona 8k uko saa unaweza kuja na mwezi kwa sana, si ndio? Yeah. So simu tuchukulia kaja mnatupia tuone unaweza hata sikizana na wiki jana cha ingia mitini. Ule mfanyikazi Bunda nak kerja yang lagi sekali. Abis kita boleh. Mana itu? So guys, doi apa manzim? Kau masih nak sama zara. Doi si sasa. Ah ya. So kama kuna mtu mdogo pia unaweza kuja mbaiye pia. Wewe unaweza kuja pia mbaiye. Baba, ndio sasa. So wenye yeye anacheza skizana na Kingsley. So my guys, here we go gift.
maisha ni kila mse. So hope manzeri mene mejaribu pia na we have tried our best, ndio. So I say this summer ndio nasaidio gini na nini. Mente nasi yake sumka mkueleze kidogo. Kamka mkueleze. Sasa ido di maintenance yake nini na nini. First day to maintain hiyo. Bema, natoko ungalia pili. Chakula. Na kule chakula gana gana. Achele. Chakula tu ya kawaida tu. Nijikira. Chakula tu ya kawaida. Bado lazima urudishe sindano tatu. Sindano tatu. Sai ama uji anga. Ah, bado mwezi moja nianze kudunga. Sasa sindano na dungona. Kisha dungo mwezi moja na sindano kila mwezi. Eh. Ah, si kila mwezi. Sindano tatu ukiwa mwezi mmoja. Kila mwezi. Safi hizo za kudiwom ni after 2 months. Ah, after 2 months na dungo. Sasa yote kiuma mtu ina shida. Ah, tunakwenda tunadi ready. Taki baizi dogi. Peleke ya mtu inakuwaje. Juwajo peleke ya nyama tawo sinajwa ni hati ya. Sao unapu peleke ya jaje. Sao juwa kaa huku. Kuna private car. Kuna peleke ya delivery ya liku wako. Kuna delivery? Yeah. Kuna delivery wa seo kidai. Hii dogi huko na delivery pia sinia. Yeah. Alafu ziko na vitabu. Kaya kuna book zao. Na ziko na majina manu misa na zipea. Au kibai sando ipea jina. Kibai unaipea jina. Sasa hizo wote ni papi. Sasa ni papi. So hizi ndio tutahitaji. Dukize ni tango aje mara ni mtu yule anakuja na kitu yeye anataka. Mm, utadai tu. Utaita Mufasa nini? Unaweza ita Bosco. Bosco. Jaden. Jina zote zote. Mm, ni sawa manzi. So manzi mimi nashukuru sana. So hakuna mimi na singeni kiruma na ni kiruma ya kawaida, si ndio? Kuyosha. Hapo oh, pia kuyosha. Sichafuke sana. Bado kuna shampoo yao. Kuna shampoo ili sipate zile wadudu. So manzi. Hapo sidhani kuna kitu kingine, si ndio? So na sasa mta kibaya tutake ku breed, mbona ndio mtu pia? Eh yeah, bado kuna watu breedish. So guys ukitaka pia ku breed hizi dogi, unaweza breediwa pia. Tutake design yote, si ndio? Kuna zile dogi zina cartoon, mko nazo? Eh yeah, bado saa hizo ziko bei zingine. Oh, bado kuna base ingine bado. Yeah, kwa base mbili, huku na kungua. So guys, manze pia kitaka dogi yote, type yote, breeding, nini, nini. Kwa kama kujia kugonge kungu. So, guys pia kuna vitabu zao, mwana nimeletea na umse, una azipele kanga, ama mwana azipele kanga wapiko. Ama anapuja. Unamuita? Yeah. Seki dungo. Kastika kanekango hivyo. Lafu naandika jina yake. O kidungisho naandika jina yake. So guys hapa kuna kitabu. Kipisha dunga inekoi hii stika. Stika yiko hapa fulani. Jika mnacheki kuna stika yiko hapo. So kisha yika yyo stika. Lafu naandikisha jina. Yyo dogi kiyo hata nga kina mali na hatia. Sindiyo? Yeah. So, sidhani kuna kitu ingine, ama kuna ingine ngeda kutisho, musuzi dodi. So, kizipeki roma po wa nivu. Lakini zinakulanga mchele na nyama. Mchele na nyama? Sana sana. Na sembe. Ya depend me utaizoeshe ikiyo ndoma. Kikiyo hivi. Wanze kuipea sembe, soku, nini. Ya grow ikijua hivi. Na hili umbo ikuwe kali, mnafanya aji. Saa hiyo nkuyaka aggression. Unaifungia hapa. Unafunja karibu na hiyo. Yeah. Unafunja kubwa kabwa. So unafunja nika unaistuwa kiasi. Unakuona uwa ya design. Unakuchambua peke yako. So guys manze, si tushapewa kitabu yetu. Machegi sasa. Mzaa yako na kitabu yake manze. Na guys manze, kitaka hizi dogi pia. Naweza kuja mwani ya sema jina zini pia. Mwani ya mwani ya getu. Mwani ya getu wa kama. Na mcheki kwa video zetu mingi. Klinchi hapo hivyo. So, mteka majina za hapo chini. Ama namba. Ama ukitaka pia uneza ni DM. Uneza wa connect pia. So, nadhani ini kitu moja puwa sana. Ukiona kitabu na ukona DVD. Kwa sawa, ukona rafiki ya ni. Sindio? So, guys, mazimina sina shuka na sana. Mazimina hii kitabu ni kuna kitabu kubwa. Kuna zote hapo hivyo. Ini kitabu kwa type card. Na hii
So guys, manzi, bless you sana. So in case mtu ada hizi dogi, I'm sure sini kutoka 8k beya kubonga, si ndio? So guys, manzi, mnaweza hit up manzi pia nyinyi mpe watu wenu mazawadi, si ndio? So guys, manzi, ni nadhani ni hivyo tu, si ndio? So kijana sasa kuna kitabu. Guys, manzi, thank you for watching this video, manzi. God our bless, manzi. Na kama mara yako ya kwanza kuchiki sura, manzi, subscribe hapo manzi. Shukran sana manzi.